at least ningu wa yisi ya tana tukamilia chalisa shabuda iso kanganisa haa kutikanganisi ila shama utati wana zika nemkuru mbira zika iti shama suita shacho aya sirizo UK, America, kwezo wanu ngozikani shama kanga nisira wa jinji wana chema chema haa cha chema chema kana nienda chema chema haa ndaku sirikita so wakangu ita last time ndoso waika ndoso ngozuka shokada ngozuka sesu ndasi kanga nisira aiwa chede dry river kuti river ni Man City ovu wati juvenile hiu haa shaka jago